Vinagonga na vikombe itakuwa sisi waja sina raha hata chembe ikiwa nimekuzi nivema unge na mbia ili nikuombe razi kama nimekukosea ikiwa nisa mka basi nakuletea soda hapo unajifanyisha acha ule mchezo wa zamani na
Bwamuka. What? Baby. Huyo ameenda wapi? Kana anachukua. Sawa. Salama kabisa. Karibu. Asante sana. Pole kijana. Ha? Nimekuja kwako niko na emergency kidogo. Emergency gani? Hii emergency nataka nikuambia usitie pressure, regesha pressure yako chini. Hapo asubuhi kuna kijana amefika kwangu nyumbani pale, lakini ananiambia kwamba kuna bibi yako amekufa kwake nyumbani. Alimchukua jana hapa akampeleka kwake nyumbani, sasa amefariki kwake. Bibi yangu mimi. Bibi yako wewe. Kwa hivyo mimi ombi langu naomba weke pressure chini, tuende saa hii paka pale kwangu nimchukue wewe na yeye tuende kwa nyumbani tukaone hiyo kitendo kimefanyika kweli ama ni uongo. Sawa. Sawa. Wewe nisubirie hapo. Ah, fanya bidii tuende bia. Subiria hapo. Sawa. Sawa sawa. Huyu kijana amefanya mambo magumu sana. Hii serikali ya lakini usasiri mtu. Yeah. Serikali ipo na itachukua mkondo wake. Sawa? Twende. Asante, twende. Huyu kijana amefanya mambo magumu kabisa. Yaani anafanya bibi yake wenyewe anafanya kama ni bibi yake. Mimi huyo alikuwa ananitania. Sawa?
Alikuwa ananitania huyo. Nakutania nini? Ananitania huyo. Akutania nini? Tulieni, tulieni. Huyu, tulieni. Nenda naye nyi tokeni. Tulieni. Nikamalizane naye huyo. Acha tulieni. Yaacha kwa shikaki. Yaacha. Jina mwenyewe ndio huyo hapo. Ambo hiyo yeye, wewe usifanye mambo yote. Wapi? Aba ten jokes na. Okay. Nice, lovely, so good. Shinu kwa mekufa. Tata mwende. Hey house, imefikiria kutembea na bia mtu mraisi. Hata kama. Tata mwende.